Eh, Makwane! Ah, Wolande! What a tatubora, your champion! Tatubora! Makwa! Miss Santos! Hmm! Man, any Kwangumu. Man, no Gantan in a Kwangumu, Rabatada Nigamba Tani. Junia Ikariki? Huh? Eh, kila kitu iko chuu. Si nini iko chuu. Hey, pipi nayo kienda kwa nyumba na kupikia kelele. Hasa mbaka unashangaa kani kinaenda na mwanaka. Pipi akikupigia kelele brother. Hey. Mwambie rombo shombo tola. Rombo shombo tola. Hai. Sasa tuko mbele hata mbele tuko nyuma yetu. Ni kweli. Sasa maisha na mwanaka. Shodani. Wewe si unaona tu mapilika pilika. Ona matisha. Na huko na furaha. Ona mpaka machuja brother. Ona mpaka machuja. Zawanga mtunguya. Ni kweli. Ni kweli. Sasa, si unipeleka na rata. Nakwambiaje? Sahi kuna mali maziwa inatoka, maziwa. Wacha mchezo. Wewe si uangalie vile siku hizi niko champion. Lakini siku hizi umeng'ara. Alafu sasa. Sasa nishangaa yes. Sasa. Hey. Kuna afari wangu anaitwa Jijo. Oh, Jijo. Hapo ukienda utoe ngadua. Unapewa jini. Eh, sikuelewi ngadua. Ukienda utoe ngadua ni nini? Madua. Hey. Madua ni kioo. Kioo ya kuchiona, ya kuchiona. Oh, toss. Hosh, farasi sasa tatoa. Hapana, 100. Oh, 100. Ukipea huyo champion 100. Hey. Anakupea 100 ngapi? 200. Ukimpiga baji, hey. Anakupiga braba. Leka mpayo Santos. Ni nini? Champion. Eh, ona ordinary. Eh, ona makosa ordinary. Are you serious? Mtu yangu. Are you serious? Unauliza juu, unauliza. Nikuachukua. Kweli? Mm. Mimi nilikuwa nimepika pika round kitoko, nikapata kiasi. Si tunaweza enda pasi tukae. Unauliza. Uko na mafresa hii. Si ndio? Makao momoka. Kweli? Au momoka. One time. Si twende pasi. I very fast mapema. Nayo nayo jo champion. Nao kichana kweli. Nao kichana kweli ametoka kwa shita. Ni hapa hapa makohani. Ni hapa? Ni hapa hapa. Ndio hiyo. Ni suchoki hapa. Ala. Pesa teke. Mukuchu kehuti. Mukuchu kehuti. Hapa madozi mengia na mbaya. Tuingie basi. Unauliza kwani tunangoja free bit. Chui imepigwa. Sisi hao. Aya, twende hao. Kambele. Pesa te. Wacha nikuche. Ulisema. Ni hasa hapa brother. Ni hapa. Jijo. Jijo kwanza tatu bora bifi. Ah, Jijo. Salama sana. Salama sana mkubwa. Karibu. Wewe ni Jijo. Kaji. Jijo. Ni huyu. Uta fari nilikuwa nakwambia. Ni huyu. Makoha. Makoha. Undo Jijo sasa. Undo Jijo. Wewe anacheza. Asante. Ulisema mtu akitoa 500 anapewa braba. Anapata braba. Ni hapa? Ni hapa. Kai umefika kwenyewe. Hey, si ukoje? Kweli kabisa. Namwambiaje? Eh, akitoa madua, eh, apata jina. Ni hivyo ndo huko. Eh. Wacha niwaacha hapa. Eh, ametoka huko pia mimi nimeleta jamaa. Ni kweli. Nakwambia leo tuko bia. Kama ni leo, leo ndo tuko bia. Eh, Santos. Wewe sasa tu ndio utumwa wote namna ka. Hii. Hiyo ni jina. Kiji. Hiyo ni jina. Hiyo ingine pia ni jina. Ni chini. Madua. Ndio. Wala hauna mafiri. Ndio mkuu. Ah, imejapo. Pe. Aha. 1000. 1000. Hivyo tu kimchesho. Hivyo champion. Nani ajo? Eh. Sio, haisi. Hivyo si kwenda sasa. Konfirm kani origin ama. Maybe. Eh, Jijo. Eh, nyejo tatu bora nakwambia. Unaona hii kampu yako hii. Hii la view inaenda plate. Sasa leo tunaye. Umesema Jijo. Yes. Jijo sasa wewe ni kocha.
Atufanya nini? Nikungoje. Ulingoje. Utashangaa. Amkaribu. Karibu, karibu. Tushipie mbio. Ndio tusipate ame. Utatoka hapa pato huko tu. Niko hapa sto. Uko hapa. Ndio ni msi hapa na haja. Deha kuche. Kutenda. Hapa. Niachie hapo chini ya hapa basi. Niachie hapo chini. Eh, subuche. Haji niachie. Kuja. A few moments later. Unasema ni bilionea? Kweli makwa? Duku yangu, una habari?
kila kwa gazeti mimi niko ndani. Let me tell you. Wapi niko ndani? Ngoja kidogo hata iko mtu ananitumia message. Sikia angalia. Ngoja. Nilikuwa nimekopa 500 ya ku Nimekuambia nini? Si nimekuambia nini? Ni top up ya oil. Uliisha. Kwani wewe umekuwa ni nini? Nini kwako imebadilika? I am a billionaire. Sasa mimi nachezea. Nachezea. Yaani niko kwa hiyo category ya kina Pilicat. Eh? Unaona? Hapo hivyo. Hapo uweze nikose ndugu yangu. No. Lakini mako, unasema wewe ni billionaire. Si ndio? Eh, nyacha iko wapi? Wewe unacheza na mimi? Ah, fanya namna hii. Eh? Toa 10,000. Fanya na mraifi. Ndio. Ukitaka kuchua mimi ni bilionea. Eh. So unifuate, nikakuoneshe pahali natoa pesa. Wewe unacheza na mimi. Si ndio? Uko na pesa? Ala. Uhesabu 1,000,000 mpaka 10,000. You are talking. Mpaka 10,000. You are talking to the billionaire. Himself. Trust me, yes. Okay, trust me. And I'm telling you. Yeah, sawa. Sasa hii hata wao warembo wote watakuwa wananitafuta, si wewe. You are nothing. Ulisha. Twende nikupeleke. Sawa, twende nipeleke. Sina ubaya. Ni sawa. Twende. Wacha nikupeleke kwa ofisi. Ondeki. Yeah. Usinionange kama mimi akinififi. Yeah. Now I'm coming a billionaire, my friend. Mpaka na kwa billionaire. Ona chesa na mimi kwa. Yes. Si ofisi ndio hii hapa. Eh. Sungoje. Funny. Office to lend. Sina takana kukombolewa. What you mean? Ati what do you mean? Ama. Hebu kwanza niende tena niruti, ngoja niende nione. Sasa kama ni mimi nimechanganyikiwa, ngoja. Hebu kuja tena. Kuja tena. Twende nione kama ni hapo hapo kukosea na kosea. Hebu twende. Ni hapa. I'm not. Si ungegonga gonga mlango tuingie. Sasa wamesema office for lent. So it is vacant. Ondieki. Millionaire, nilikuwa nakwambiaje millionaire? Ondieki. Eh? Enga sasa mangane yaka kaka hapa makinyo sana. Hapana, chikia millionaire. Eh? Millionaire. Eh? Hapa ndio ulitoa patiana 500. Hapa ndio nilipeana. Eh? 500,000. Eh? Na 500. Ukuje uchukue 1,000. 500 lisa. Eh? Nikapewa 1,000. Eh? Sasa ni uhoranga mpayo papa. Kama si hapo. Hapana bwana. Amai choki. Unaona ni nini mbaya? Ondeki. Millionaire. I'm talking to them to millionaire. Ondeki sikuwa ulinipatia tawa nika confuse office. Tafasali, yeah. Nani ame confuse office? Najua nini mnafanga na wifu sana mpendi kuwana mtu akiwa. Hapa, wacha niende tena niruti tena. Weka hapo, wacha niruti tena. Hapa sija confuse, ngoja nione. Ahe bani ni ano ni hapa sike confuse atakiko. Uja confuse? Ni ano. Ulikuwa umepiga ofisi. Ni basi umejaribu ufungwe. Ukwata hata kumewekwa kifuli. Mama yangu. Sa unalia nini? Ada siri. Eh. Siwezi lia. Unalia ya nini na wewe ndio ulipatiana pesa? Ah, mwenye nakulila tawe. Wewe nilikulisha. Hii pali unaambia pesa inasa. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? This is what I'm asking you. Ulisikia wapi? Ode kumeniroka. Nani ya mekuroga? Wewe mwenye. Nani? Wakunda. Makoa.